Asante sana Mr. Speaker. Omosh ya kababa, 1 hour. Sauti shez. Omosh ya kababa, Yusuf Ali. Mimi pia nitaanza na mada ya kitu nimeona leo. Mimi kitu, mimi kama Omosh kitambo nizalewe. Leo nilikuwa kwa TV. Nione Mashujaa Day. Nione Mashujaa Day. Na nikona tu koti ya Gasagwa. Na koti ya William Somero. Hakuna point hata moja yenye Gasagwa na Ruto walitoa. Mimi nilitega sikio. Nione wenye walipigania hii Kenya yetu. Kama wakina Achieng'o Neko, James Orengo, wakina ma yawa ni wengi. So Mr. Speaker, leo tumeona kume hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali yenye imechanganyikiwa. Na ukweli imechanganyikiwa. Tulitega masikio na Ruto ni mjanja. Ruto alijua akipeleka Soja Day. Oh, Kasarani. Ama pereke Nyayo, ama lete pa Jacaranda. Aita jana watu. Bwana niko na point ochana mimi. Aita ja. Akapiga hesabu. Ati ndio watu waone niko na watu. Ndio watu waone nafanya kazi. Akatafuta grao kidogo. Kusina grao wote hii Kenya. Akaenda kaweka watu. Sasa watu wamekufa huko. Hajaongea. Watu wamekufa huko, hajaongea. Na kuna uwanja kubwa hapa Jacaranda. Kuna uwanja kubwa Kasarani. Kuna uwanja kubwa Nyayo. Kwa nini hakuona hizo apeleke watu? Alikuwa anajua kitoleo mbio ataenda Kericho akaenda. Kwa nini bwana usiwache niongee? Kwa nini hakuona? So, hii Kenya. Bila Masojadi. Ama sere yote Kenya. Bila Raila Amolo Odinga, Ruto ameona. Bila Raila Amolo Odinga, hakuna kitu inaenda sawa. Ono baba. Raila Amolo Odinga, leo ilikuwa siku ya William Samoei Ruto. Kesho baba. Na tumeona Mashujaa. Kesho. On Saturday. Raila Amolo Odinga bana. Anga pado me. Kesho Raila Amolo Odinga. Baba. Mama ngina tujaone huko. Baba. Tumeona kuna kitu William Samoei Ruto amefanya leo. Kesho. Kuja Jacaranda. Ama ende Nyayo. Ufanye yako. William Samoei Ruto aone venye itaja. Na umuambie venye wa vitu zinafanya. Hakuna hata mtu hata mmoja William Samoei Ruto rigadi Gasagwa aliita jina yao. Hakuna. Asana ndio tumeona watu wakikufa. Juu watu walienda huko. Kitu ya kwanza njaa ndio iliwaua. Ni njaa iliwaua. Hakuna nafasi. Mtu amelala njaa siku tatu. Tena unambeba. Unambeba unapeleka kwa grao. Atakuja kusaga na akoja. Atazima hapo. Atazima. So serikali ya William Samoei Ruto tuliambia ni bottom up. Hatukusikia. Imefika wakati. Imefika wakati. Mwenye macho ambiwi tazama. Tunaona venye serikali inatufanyia. For example kama juzi. William Samoei Ruto akaongea na Sakaja. Akasema tuliambia ni hasla. Na ninaona hasla wengine wa town. Naongea wana hao. Kuna hasla wengine town. Endeni mumwage mayai yao. Zote chini. Yaani ya hasla. Sasa hiki William Samoei Ruto ana deal na hii Kenya. William Samoei Ruto ana deal na wewe mwenye una kitu. Wewe si mulisema ni hasla. Ruto deal na hasla. Deal na sisi. Deal na sisi ni hasla. Deal na hasla. Walisema si uchawi ni maombi. Sisi tulikubali kukula uchawi yetu na uchawi ni tamu. Wakasema watakula maombi. Ndio hizo hii wanaona vipi inafanyika. Na bado sio najua vitu wanapanga. Na sisi kama raia tunasema hapo ukweli. Watu waliona na Raila Amolo Odinga kitu ungefanya baba. William Samoei Ruto ajui maana
ya soja day. Ajui. Ajui. So baba, mimi naomba kwa unyenyekevu. Ndio William Samoei Ruto. Aone kweli. Bado watu wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Baba. Kesho. Kesho. Mimi ni Jaluo. Kesho. Kesho. Ita watu Nyayo. Ama Kasarani. Ama kuja hapa Jakaranda. Na hii Jakaranda mwenye anajaza Jakaranda watu wili tu peke yake. Ni Raila Amolo Odinga na Ezekiel peke yake. So mimi kama Abdullah Yusuf. Mimi kama Abdullah Yusuf. Sheikh Ustaz Muhammad. Salamu alaykum. Hali. Takubiru. Ruto anataka wewe koma. William Samoei Ruto, unajua Ruto anataka tuende maandamano. Kulingana vitu anafanya. Anataka tu tuende maandamano. Tulimwacha Nairobi ilikuwa free, hakuna kitu kilikuwa endelea Nairobi. Na kuna grao. Huko na Bahati. Mwenye alikula, wenye walikufa hapo. Ilikuwa chep. Ingekuwa ni utie na onyango diamu kwa iretu karetu ndindi. Tungesaifu ngekuwa mandamani. Sawa, samarezi. Mbana onge.